Shalom, shalom, everyone. Good news to you all. You're most welcome to our day 4 prayer for Tanzania. We are praying for the fear of the Lord in our nation. Proverbs chapter number 9, verse 10. The Bible said, "The fear of the Lord is the beginning of wisdom." So when a nation loses or lost the fear of the Lord, yani taifa ikipoteza hofu ya Mungu, ni ngumu sana kufanikiwa, ni ngumu sana Mungu kuokoa hilo taifa, kwa sababu the fear of the Lord, apart from bringing wisdom, or the fear of the Lord apart from its being the beginning of wisdom, but also the fear of the Lord shows the humbleness. The fear of the Lord shows the humanity that we have as a nation. So hofu ya Mungu ni kitu muhimu sana kwenye taifa letu. Most of the time, kinachosababisha people to do things which does not please God, people to do things beyond our imagination, vitu vya ajabu vikiwa vinaendelea, vitu vya ajabu vikiwa vinaendelea in your life, in your career, in your nation, in your country, ni kwa sababu hofu ya Mungu imeondoka. When the fear of the Lord is away, watu wanafanya vitu vya ajabu. People, they become animals. People, they do bad things because the fear of the Lord is no longer there. So the fear of the Lord does not only bring wisdom, but it brings self-control. The fear of the Lord kills the pride. So as the nation, it's very important to identify, acknowledge, and move in the fear of the Lord, because the fear of the Lord, it will bring wisdom, it will bring and show you and teach you how to survive. Number one. Number two, the fear of the Lord, it will give you wisdom and capacity on how to face things. So in tonight's prayer point, we are praying for the fear of the Lord in our nation, that Father, let your fear be present in our nation, in our hearts as Tanzanian. So when you pray for the fear of the Lord, not only as the nation, but the fear of the Lord as a Tanzanian, a fear of the Lord in your life, things will move, because you will introduce the humanity, you kill the pride. And you remember, the original sin that made devil to come out from heaven was pride. So pride, it kills God's ability in our life. It destroys God's power in our life. That's why most of many things, they are not manifesting. Hata ukiwa na vitu avidumu, avikai, kwa sababu hofu ya Mungu imeondoka. So hofu ya Mungu ikiondoka, maana yake hakuna chochote kitakachokulinda kinachotoka kwa Mungu, kwa sababu you don't respect. So we always say the anointing that you does not respect nor celebrate does not work for you. So huwezi kufanya vitu kwa jina la Mungu while you don't respect God. Huwezi ukatumia kivuli au mgongo wa Mungu kufanya vitu na vitu vikaenda, unless you respect God, unless you fear God. So the fear of the Lord is something very vital. Ni kitu muhimu kinachohitajika in our daily lives. The fear of the Lord ni kitu muhimu kinachohitajika kwenye maisha yetu. The fear of the Lord ni kitu muhimu kwa sababu ni kitu kinachotufundisha na kuturudisha kwenye mstari wa Mungu. Ni kitu kinachotengeneza mazingira ya sisi kuendelea kuwa wanyenyekevu mbele za Mungu. So nchi ikikosa hofu ya Mungu, au maisha yako yakikosa hofu ya Mungu, maana yake hakuna unyenyekevu hapo. Na usipokuwa na unyenyekevu, huwezi kumuhusisha Mungu in whatsoever that you are doing, because God says, I do not share my glory with anybody. I cannot share my glory with anyone. Siwezi kushare utukufu na mtu yoyote. So usipokuwa na hofu ya Mungu, ni ngumu kutambua kwamba hii kazi ni kazi ya Mungu, hii kazi ni kazi yangu. Kwa sababu gani? Kwa sababu hakuna hofu ya Mungu. So hofu ya Mungu ina differentiate, inamrudishia Mungu utukufu wake. Ndio maana unakuta chochote unachokifanya au chochote tunachofanya kama nchi, kikiwa kinamrudishia Mungu utukufu, hicho kitu kitakuwa na baraka sana. Why? Kwa sababu kinamrudishia Mungu utukufu. So in everything that you are doing, hakikisha utukufu wa Mungu unarudi kwake. So how do you manage that? You can only manage that pale ambapo utakuwa na hofu ya Mungu. Amen. So tonight, that's our prayer point. Tunaomba hofu ya Mungu juu ya nchi yetu, juu ya maisha yetu.
Please pray for your country, and I pray as you pray for your nation, as you pray for your country, may God change your life as well. May God change your destiny as well, kwa sababu unapoombea nchi ikibarikiwa na wewe umebarikiwa, nchi ikikombolewa na wewe umekombolewa. Hofu ya Mungu ikijaa ndani mwako, maana yake hata kwenye nchi hofu ya Mungu itakuwepo, na hofu ya Mungu ikiwepo, Mungu atafanya vitu vingi sana juu ya maisha yetu. May God bless you, may God protect you. I love you so much. Pray for your nation and don't forget to join us tonight. May God bless you. Shalom. We love you.